Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Kimani Ichung'wah siku ya leo ameweza kufichua mkutano wa siri aliyokuwa nao Rais Ruto na Mama Ngina Kenyatta kabla ya kuapishwa kwake. Mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amefichua mkutano ambao Rais William Samoei Arap Ruto alikuwa nao na Mama Ngina Kenyatta kabla ya kuapishwa kwake katika uwanja wa Kasarani. Kimani alisema kuwa William Samoei Ruto alikuwa na mazungumzo ya nchi na Mama Ngina Kenyatta na mjadala ulijikuta katika jinsi watakavyoendeleza nchi hii kiuchumi na pia kueneza injili ya amani miongoni mwa Wakenya. Nikiarejelea maneno yake, Kimani Ichung'wah alisema hivi: "It was an open and candid conversation that Mama Ngina had with President William Samoei Ruto at the State House." Kimani Ichung'wah ni rafiki mkubwa sana wa William Samoei Ruto na ni mshirika wa karibu sana wa kisiasa. Profesa Herman Kamarike Manyora, ambaye ni mchambuzi wa kisiasa kupitia uchanganuzi wake wa kisiasa, alitaja kuwa Ichung'wah ni mshirika mwaminifu zaidi wa William Ruto. Mama Ngina Kenyatta, kampeni dhidi ya urais wa William Ruto na hata alivamia eneo kubwa la Mlima Kenya akiwahimiza wakazi kumpigia kura Raila Odinga. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi za mkutano wake William Samoei Ruto na Mama Ngina Kenyatta? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.